utafiti ambao umefanywa na mmejionea nyinyi mwenyewe ni ya kwamba baba anashinda round. Nyinyi watu wa Mombasa msidanganywe mkakuwa nje ya serikali. Serikali iko wapi? Na kutoka leo mzoe uso na sauti ya rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Raila Amolo Odinga. Ya mwisho, simeona ule jamaa makasiriko. Si alikuwa hapa jana? Si alileta udaku hapa? Amekasirika kwa sababu kiti ime? Amejaribu sympathy, amesema watoto wanaweza uliwa, ametoa machozi, ametubu kusema amekosea nani? Anasema machief, anasema Uhuru, sera zake ni kumtusi Uhuru na kumtusi baba.